na ukienda hivyo na kila na title ni original bwana. Original na unauziwa na kuna unauziwa. Pole. Sasa hiyo umebuy hewa. Hewa. Lakini kiasi. Wacheni niwaambie kuna kuna ni nini Mkenya hawezi fanya bana? Kuna pasta wa kwetu alitoka Meru akaenda Nairobi kununua gari. Kufika pale Save akaingia kukunywa chai, sasa najaze gari mafuta ndo arudi akuje Meru sasa na gari mpya. My friend kutoka nje alipata hakuna gari kwa parking. Isha rudishwa na wewe. Imeshaibiwa. Hiyo irudishwe kwa mwenyewe. Unaona hizo magari za classified kwa gazeti? Hiyo ni noma, si wanauzaga hata gari za haya. Ilikuwa alikuwa ameona hiyo gari hapo. Alinunua kwenda kupaka hapo Savea kia anaifuel sasa ijaze full tank akunywe kachai ndo atoke. Wa kutoka hakuna nini. Acha niwaambie. Unaona hizi gari mnaendea kuchukua taoka haya mna Google ka haya. Man, one of my cousins have suffered in jail for more than a year. Sababu alihaya gari, kumbe hii gari ilikuwa ya kuibiwa. Na hii gari hiyo gari huyo mwenye aliiba alikuwa ameitoa coast. Akuja akaipeana kahaya tao. Na walikuwa wameiba nayo hao wase. So by the time inashikwa na CID walishukuru. Ameangaika sana. That shit has costed more than a million bob the day matoke. And she was very innocent. Mako about ya gari madhie madhiko. Kinyitwa nao atende ejithene majire nayo. Ati last week a neighbor alibiwa gari kwa compound yake, 2 days alipata gari imechomwa.